Uwezekano wa makubaliano ya Marekani na Iran katika kusitisha mapigano ni mdogo sana. Hii ni kwa mujibu wa maafisa wa Israel ambao wamezungumza na shirika la habari la nchi hiyo la Jerusalem Post. Chanzo kimeeleza kwamba mashambulizi yanaendelea kama alivyopangwa, na maafisa wa Israel pia walisema hakuna mabadiliko katika utaratibu wa jeshi la Marekani au katika mipango ya uendeshaji. Uwezekano wa makubaliano kati ya Marekani na Iran ni mdogo sana, maafisa wanasema. Lengo hilo linatokana sio tu matakwa ya Marekani, ikiwa ni pamoja na vikwazo kwa mpango wa nyuklia wa Iran, makombora ballistic na uhuru wa urambazaji katika mlango bahari wa Hormuz, lakini pia ni kutokana na matakwa ya Iran. Licha ya kauli ya Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu maendeleo katika mazungumzo, chanzo kinachofahamu maelezo kimesema kupelekwa kwa vikosi vya Marekani katika Mashariki ya Kati kunaendelea kama kawaida. Vikosi vya ziada ni pamoja na wanajeshi wa Marekani wanaonuiwa kuwezesha uwezekano wa kutoa kisiwa cha mafuta cha Iran cha Kharji katika mlango bahari wa Hormuz. Trump bado hajaamua iwapo ataanzisha operesheni ya ardhini ili kukamata kisiwa hicho ambacho kinaweza kusaidia kuhakikisha uhuru wa usafirishaji wa majini. Uamuzi huo unategemea kwa kiasi fulani mazungumzo yanayoendelea kati ya Washington na Tehran. Siku ya Jumapili, gazeti la Washington Post limeripoti kwamba maafisa wakuu wa Marekani waliwaambia wenzao wa Iran kwamba pengine hakutakuwa na chaguo ila kutekeleza operesheni ya ardhini kwenye kisiwa cha Kharji. Meli ya uvamizi ya USS Tripoli na kituo cha usafiri cha majini USS New Orleans kikiwa na wanamaji 2500 wanatarajiwa kuwasili katika eneo hilo kama sehemu ya uimarishaji wa kwanza wa wanamaji katika Mashariki ya Kati. Aidha, kikundi cha Amphibious Ready kinachoongozwa na meli ya mashambulizi cha USS Boxer pia kiko njiani kuelekea katika eneo hilo la kuwajibikaji ya kamandi kuu ya Marekani CENTCOM, ambayo inajumuisha mapambano dhidi ya Iran. Kundi hilo linajumuisha meli za kuzindikiza Portland na Comstock na kubeba ndege za ziada zikiwemo ndege za kivita za F-35B, helikopta za mashambulizi ya Super Cobra na ndege za MV-22 Osprey, pamoja na takribani mabaharia 1400 na wanamaji. Jeshi la Marekani pia linafikiria kupeleka kitengo cha 82 cha ndege katika eneo hilo. Kitengo hicho kinaweza kupeleka takribani wanajeshi 3000 mahala popote ulimwenguni ndani ya masaa 18 na ilifanya hivyo ndani ya masaa 10 mnamo mwaka 2020. Takribani wiki mbili zilizopita, zoezi kubwa lilikuwa limepangwa kufanyika kwa mashambulizi lilifuatwa na hivyo kuibua uvumi kwamba linaweza kutumwa Mashariki ya Kati. Chanzo kutoka Marekani kilisema kwamba mashambulizi yanaendelea kama ilivyopangwa. Maafisa wa Israel pia walisema hakujawa na mabadiliko katika utaratibu wa jeshi la Marekani au katika mipango ya uendeshaji. Kila kitu kinaendelea kama kawaida. Hakuna mabadiliko katika mipango ya vita vya Marekani na hatuoni mabadiliko yoyote, chanzo kimoja cha Israel kilisema, kuelezea hali halisi ilivyo katika uwanja wa vita. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Bila shaka nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayo